Asante. Mimi naamini Uwe sabu moja. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba. Nane. Tisa. Kumi. Nina moja. Nina mbili. Eh? Nina tatu. Nina tatu. Kumi na nene kule. Kumi na tatu. Eh, moja mpishi amesha tangulia. Amesha tangulia. Nenda kupita hapo sawa. Nezeka tuka wakuta mkini pari msikiti rei. Tapata maelekezo kama kuna wote nitakwambia. Nataka tukwambia ni kutukane ukita. Njia iko pale. Eh? Njia iko pale walipokaa. Nataka tupite huko tutokee pale. Naam. Njia iko walipokaa pale ndio kuna njia. Okay. Kwa hiyo nataka tupite pale. Hakuna njia nyingine pa kupita. Yes, otherwise. Kuzunguka sana huko. Lakini sasa kwa sababu tuko kwenye utalii, tunapita hapa. Sasa jamaa wako pale. Tunapita. Basi twende.
ameshapiga picha tayari. Nimepiga. Kuna block njia. Ndio hapo. Ndio. Ndio. Funge.